Okay, si mwingine mwalimu Salanga hapa. Mawiki kadhaa iliyopita nilikutumia mrejesho wa Akimu Mgembe. Leo ametuma mrejesho mwingine huu, ameandika hivi: Mungu akubariki sana ticha. Ni wachache sana dunia hii wenye moyo kama wako. Dunia ni uwanja wa vita. Kila mtu anapigania tumbo lake. Lakini wewe umeamua kutoa ulicho nacho ili wenye akili na maarifa wapate kuondokana na umaskini na fikra za kuajiriwa. Naamini kupitia wewe watu wengi hasa vijana watafunguka. Mungu akubariki sana. Alituma sabuni yake kama hiyo unavyoiona hapo. Pia ngoja nikuonyeshe sabuni ambazo alituma wiki zilizopita, kama haukubahatika kuziona nikuweze kukuonyesha. Hizi hapa, umeziona hapa? Hizi ni sabuni hizi za alama. Ngoja nikuonyeshe za Yakim. No, ngoja kwanza hapa. Nasi alituma inbox. Tuangalie hapa inbox yetu. Hizi hapa alizituma inbox. Nadhani hii video uliona hizi sabuni. Hizi sabuni anazizalisha yeye. Ngoja nirudi tena hapa, magroup yamepoteana. Haya. Nadhani umeona, huo ndio mrejesho wa Akim. Mimi nilifika hapa chini nikaandika inatia moyo sana, haikatishi tamaa, inahamasisha. Kwa mimi mwalimu inanihamasisha kuendelea kuwafundisha watu, inatia moyo unachowafundisha watu wanakifanya. Kikubwa kuwa positive. Kwa misukosuko ile ya mwanzo leo ungekata tamaa, kwa sababu alipata misukosuko sana mwanzoni kabisa, ila baadaye hakakaa vizuri. Ila hukukata tamaa. Tuendelee kupigania. Shukrani sana kwa mrejesho. Kazi iendelee. Alituma hivyo. Watu huyu hapa anaitwa Home of What. Alimshukuru Mungu kwa hivyo. Pia yeye mwenyewe alifika kuandika akasema amen amen. Hakika haikuwa rahisi sana ndugu zangu. Huo ndo ukweli. Utengenezaji wa sabuni hasa hizi za mche, usipofuata vipimo mara nyingi utafeli na unaweza ukadhani umerogwa. Mimi nimeanguka mara nyingi, but teacher alinishauri vizuri. Ushauri wake uliniliufanyia kazi. Kwa kweli tangu hapo sabuni zangu zinatoka fresh sana. Chini hapa wengine wakaja kutoa shukrani kama za kumpongeza. Chini alifika tena kuandika, ushauri wangu kwa wanafunzi wenzangu. Ukifanya kitu ukafeli usikate tamaa. Fanya tu. Kwa kufuata vipimo usichoke kumsumbua mwalimu. Mimi nimemsumbua sana huyu jamaa mpaka mwenyewe nikaona aibu, lakini nimefanikisha lengo langu. Sabuni yangu kwa kweli ni mzuri. Huku da kuna jamaa, sabuni ya jamaa nadhani naifahamu, lakini kwangu haifui da. Of course napata mrejesho kwa watu ninaowauzia. Ukiona umesifiwa da, basi ujue Mungu yu nawe, kwa sababu huku kuna competition kubwa sana. Soon tu nitatoa mrejesho wa sabuni ya kuoga. Leo nimeandika sana, mnisamee. Aliandika hivyo. Huyu ni Akimu Mgembe kutoka Dar es Salaam. Aliandika, alituma mrejesho hapa, sabuni zake anapaki. Anaziita Aman. Sabuni mzuri ya kufulia na kuogea. Free nature. Sabuni kama hiyo. Hao ni wanafunzi ambao wanajifunza kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Yupo darasa namba 13. Take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida, kifanye kwenye hali ya kawaida. Ukishuka huku chini utakuta watu wengine wanatuma mrejesho. Mfano Prisca Kanjanja alituma, mwalimu asante sana. Napiga kazi mafuta ya mgando na ya kupaka yanafanya vizuri sana sokoni, na haya ya nywele ya mgando na ya maji yanafanya vizuri mno. Yaani yamekubalika sana. Mungu akubariki. Unaona? Mrejesho kama hivyo. Yaani kazi iendelee, mafuta yake kama hayo unavyoyaona. Mwingine mimi nikatuma hizo emoji hapa nikasema mashallah, inatia moyo, haikatishi tamaa. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida, ule msemo wetu ambao tunautumiaga sana wajasiriamali. Aljib, barikiwa sana mwalimu wangu. Amin, asante, hizo alama za fire, shukran. Chini aka comment alisema, mwenzenu safari hii nimelipa ada bila stress, mafuta yamenilipa. Mwalimu Saranga asante, akaonyesha alama ya shangwe, vibe onyesha kwamba ana furaha sana. Hongera sana. Asante sana ndugu, tuendeze mapambano. Nel Gacha alisema hongera. Hayo ndio mafunzo ambayo yapo kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Karibu sana kujiunga nami katika madarasa yangu ya WhatsApp, naitwa Mwalimu Saranga.